What's up, everybody? It's official OG Munix. Now, this is Hip Hop, my man. It's been a long time. Toka tumeachia ile series ya chupa moja ya ziada. Unajua, this is Disaster Vina again. Last time niliwaambia kwamba Disaster alikuwa ametease ngoma yake moja hivi, ambayo mashabiki wangu kwenye comment hapa nikizisoma wenyewe wanadai kwamba ni albamu ya Nashi. Kwa mimi nikasema ngoja nikaitafute. Nikaenda nikaitafuta albamu ya Nashi, lakini sikufanikiwa kupata hiyo mistari. Kumbe bana, ile ngoma ilikuwa inaitwa Shemeji, ambayo Disaster alifanya na Juma Nature. Ilikuwa ni Disaster Vina featuring Juma Nature, Shemeji. Hii ngoma bana, mimi mwenyewe nimeipenda kwanza nilivyosikiliza, lakini pia naona Juma Nature ametisha sana. Hata nikiangalia comment za watu, ametisha sana. Ambapo ngoma hii ilifanyika mwaka 2021. Imetoka leo. Huyu jamaa anaonekana ana ma content kibao sana ambapo yapo kwenye cup. Na huwa anaachia mdogo mdogo tu siku akijisikia. So tunajua Disaster huko alipo atakuwa na ngoma nyingi sana kwenye stock, lakini pia kwenye account yake ya Disaster Vina Fans, ambapo hii huwa ina kwa uchambuzi wa kazi zake kaza wakaza. Hizi naona anazifanya kama kachumbali fulani hivi kwa mashabiki zake. So ameachia ngoma masaa manne yaliyopita. Nikisema masaa manne ni muda huu ambao narekodi clip. Ni masaa manne nimesikiliza ngoma ya hii, na ni ngoma fulani hivi amazing. Hebu tusikilize kidogo afu twende kwenye uchambuzi. Tunachotaka kwa nini umchukie? Mwingi wewe amekupa kwa ajili yako jomba. Kwa nini nadiriki kumkata? Amekosa nini mama yake? Kwa nini nadiriki kumkata? Amekosa nini mama? Shemeji alikuepo kipindi unachanga kibubu, pesa huna unakata mikungu, unapewa msaada na ndugu, na nyumbani wanakaanga mashudu, upo kijiwe tu unapanga mafungu. Alikupa tafu leo umekuta visenti, unavimba unadinda, unatafuta kila mechi unachinja. Familia ina nguvu na mke ana upendo, wewe unapita na kuku kama kicheche, si una pepo. Unachopewa ndicho vile, tamaa imekuja sio upewe moyo sio figo, au unataka jicho, umekabidhiwa jiko bado kiguu na njia, wewe mse unachotaka kipo. Unaokota magoma store leo gono, kesho utaokota ngoma hivyo. Yanja mwingi unajivika ukoma ndo, na vipawa vingi utachachisha mboga bro. Mamba za kuzama vichaka, kondoka na chinji, tulifanya tukacha kutoka kipindi. Shemeji siku atachoka unavyokosa vipindi, siku moja ataokota limdingi, na utazeeka peke yako kamchawi. Uliomba mke mwema na shangaa bado unatoka nje tena. Hautamaliza pakacha mbana kope, haujui vidonda ndio mshahara umtaka vyote. Nasikia habari watu wanakufa kufa sana, ruka ruka sana, unatupa tupa nyama. Dudo natangazwa ujisikize radio, tuliza nundu mwana maana unamumiza mwenzio. Umepewa upendo, umepewa heshima, watoto zuri, mke mwerevu na mwenye hekima. Hakupendwa na yeye bado hauamini, kiasi watu wanakuuliza kaka upewe nini. Kama anavyosemaga kwamba Disaster Vina ni mtu ambaye anatoa content ambazo zina madini, na ukiangalia ngoma hii ya Shemeji hapa anajaribu kumchana mwana ambaye ukiangalia kwenye jamii yetu wana kama hao ni kibao kinoma, yani ni wana ambao unakuta wana familia, wana mwanamke mzuri, mwanamke mwenye hekima kama alivyomuongelea kwenye mashairi yake, mwelevu, mwenye watoto wazuri. Lakini wanawa washikaji hawa wanakuwa bado wanaendelea kuchepuka kwenye, wanatafuta mademu nini kama ilivyo, yani watu wanaume washajibariki. Unajua binadamu tuna tabia ya kubariki hizi dhambi zetu, so ni kama wameshazibariki kwamba ni sawa, yani mwanaume kuwa na mchepuko nini. Kwa anajaribu kuachana kwamba so unyama, yani si unajua. Afu ukiangalia upande mwingine pia unachokifanya unamuumiza Shemeji, au sio bwana? Ipo siku naye atakuja ku move on, alafu utaumia sana, alafu utakufa kichawi, yani si unaelewa? Yani hivyo, yani kama nilivyogusia last time kwamba Disaster Vina ni mtu ambaye ana madini, ana ma content, lakini pia ni mtu ambaye anaifanya hip hop iwe katika heshima yake. Unajua hip hop ni muziki ambao sio muziki tu wa kuimba imba,
wapo wanaopotosha jamii kwamba hip hop ni mziki wa kihuni kutokana na mauzui yao, lakini yeye amefanya hip hop kama shule, sehemu ambayo watu wanapata madini. Ndio maana hata ukienda kule Mbeya kuna ile hip hop movement ambayo inaitwa Kinasa Wazi, ambayo hii watu wanapata madini, watu wanajifunza hivyo. So usiache kutufuatilia sisi Monix Speak, tunakuletea madini ya hip hop, especially kama unamkubali Disaster, basi hapo utamsikia sana. Lakini pia wapo wana hip hop wengine ambao wanafanya vizuri, madini yapo kwenye jiko yanakaangwa. So usiache kusubscribe channel yapo ya Monix Speak Entertainment. Lakini pia kwetu auishi kupata madini ya hip hop, unapata vitu vingine kama story ambazo zitakufanya uburudike. Lakini pia unapata madini ya photography. Kama unapenda kujifunza photography, karibu sana. Na pia channel yetu ni shule, kwa tumeandaa mafunzo mengi sana ambayo utajifunza. Kuna podcast, kuna vitu vingi sana. So usiache kusubscribe. Mimi ni OG Munix aka One Eye Man. Shout out to my knee.